majeshi, mwenye kila kitu. Ibrahimu hana chochote, ana neema ya Mungu. Ikabidi atii, afanye kama Mungu alivyomwambia. Akapeleka kila kitu. Pale chini Biblia inasema ndipo Mungu akawafungua watu wa nyumbani mwake. Kumbe kitendo tu cha kumchukua mtu wa Mungu, watu wa nyumba ya mfalme wote walifungwa kwa siri zake. Wote matumbo yalifungwa. Unaona neema ilivyo Ibrahimu ilikuwa ni neema ya Mungu, kwa sababu yeye alikuwa kwa babu zao wakina Tera kule, wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu, wanatambika, wanafanya makafara, wanachoma watoto kwenye moto, wanapitisha watoto kwenye miungu, wanatoa sadaka ya watoto. Mungu akamfuata akamwambia, toka hapa, nenda mahali fulani kanitumikie, mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Neema ilimfuata Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu alisimama na Ibrahimu A to Z na safari ya maisha yake. Kwa hiyo kile kitendo cha yule mfalme kumchukua Sara, Mungu akaifunga ile nyumba yote, wanawake wa mfalme na wajukuu zake na watoto wake na wajakazi wote, matumbo yakafungwa, wakawa hawazai. Mpaka aliporudisha mke na kutoa sadaka nyingi kubwa, Ibrahimu akazidi kuwa tajiri. Ndipo Mungu akayafungua yale matumbo. Kwa nini? Ibrahimu alikuwa anatembea na neema ya Mungu. Mungu akupe neema ya kutembea naye tangu Januari mpaka Disemba, ili kila anayegusa kazi yako ya kwake inaenda kuharibika. Anayegusa uzao wake unaenda kuharibika. Anayegusa hata biashara yako, hata mtaji wako, hata mikono yako, ya kwake itaharibika. Wewe utaendelea kutembea na neema ya Mungu. Ndio akupe hiyo neema kama ya Ibrahimu. Wamechukua mke, nyumbani mwake kila kitu kimefungwa, kila kitu tasa. Kwa nini umechukua mke wa nabii? Rudisha, alafu yeye atakuombea. Tena sio rudisha mikono mitupu, rudisha na sadaka ya kutosha kwa kumchukua tu. Na alikuwa hajakutana naye, amemchukua. Kile kitendo cha kumchukua tu amweke ndani, Mungu akamwona. Kwa nini? Ibrahimu alikuwa anatembea na neema ya Mungu. Haleluya kanisa. Kama kuna kitu tunaweza tukamwomba Mungu, omba neema yake. Mwambie Mungu, naomba neema ya kufanya hiki na hiki. Yeye anajua. Unapomwambia neema, manake unajua kwamba sistahili neema. Tunaposema neema, manake sikustahili hicho kitu niwe nacho. Uliza wale ambao wamewapa watoto wao neema, majina neema. Wengi wana historia ya mpaka kwa nini alimpa neema. Mwingine anakuta alizaa wa kiume tu. Yaani kamoja kwa bahati, kwa maombi mengi, akapata katoto kake, akasema nitamuita neema ya Mungu. Nimempata huyu mtoto kwa neema. Sikujua kama nitapata mtoto wa kike tena. Wanaweza siwe sana. Haleluya kanisa. Mwingine anakuta aliumwa nuku kidogo afe. Yaani mpaka walijua hapa sasa huyu tumefika. Halafu Mungu akamponya yule. Huyu aitwe neema ya Mungu. Mwingine anakuta katika wakati wa ujauzito, mama alizirai, katoto ndo kakadhaliwa, mama kaja kupata fahamu baadaye, kazaliwa mtoto gani wa kike, aitwe neema ya Mungu. Yaani nimerudi tena kulea mwanangu kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo unakuta wengi walitoa haya majina kwa sababu ya mambo waliopitia. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Luka hapo kwenye mtu wa 6. Luka sura ile ya 21 mstari wa 15. Luka 21 mstari wa 25. Luka mtakatifu sura ya 21 mstari wa 15. Luka 21 mstari wa 15. Anasema hivi: kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Naona neema ilivyo. Ni Mungu anakupa kitu ambacho kila anayejaribu kupinga kipingiki. Ni Mungu anatoa, atakupa kinywa, maana yake anakupa nguvu ya maombi, anaweka nguvu kwenye kinywa chako. Ukisimama kuomba, vitu vinaharibika huko kwa shetani, vitu vinaporomoka huko kuzimu, vitu vinaharibika huko kwa wachawi. Yaani kinywa chako tu ni upanga mkali. Ukisimama, yaani unashangaa maombi yanakuja tu. Yanakuja, usianze kusema mimi naomba. Wewe sema Mungu amenipa neema kwa kweli. Nikikaa kwenye maombi, naona ni mtelelezo tu, yaani natiririka tu. Anasema mimi, huyu ni Yesu. Mimi
nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Mungu akikupa neema, hakuna anayeweza kushindana na hiyo neema. Hakuna anayeweza kuizuia, hakuna anayeweza kupingana nayo. Neema yoyote Mungu anayotupa. Ona, walijaribu kwa Stefano, walishindwa. Walikusanyika masinagogi karibu 6 wanashindana na mtu mmoja, bado akawashinda. Kwa hiyo hekima na huyo roho aliyekuwa pamoja na Stefano. Mungu akupe neema ya kuomba. Ukikaa kwenye maombi, hakuna ambacho utaomba hakitafanyika. Ukiombea ndoa itabadilika. Ukiombea mgonjwa atapona. Ukiombea taifa litageuka. Ukiombea nchi itakaa sawa sawa. Akupe neema kwenye kinywa chako. Sema, napokea neema ya maombi. Napokea neema ya kuomba kama Stefano, kama Paulo, kama Bwana mwenyewe. Unaonaje ile neema ambayo alitembea naye Bwana wetu Yesu Kristo? Anaomba mpaka machozi ya damu yanatoka, jasho la damu. Si mchezo. Umegugumilia maombi, umegugumilia. Hakuna cha miayo hapo. Iko neema ya aina hii. Bwana asifiwe sana. Kwenye maombi wengi ni mahangaiko, na shetani anajua ushindi wa mwanadamu wa kanisa upo kwenye kuomba. Kwa hiyo hakuna mahala shetani anapopiga vita kama mahala pa maombi. Wewe mwenyewe ni shahidi, mara ngapi umepanga kuomba na unaishia miayo. Leo nimechoka. Unafikiri kuna siku itakuja inakwambia leo ni siku ya hamna uchovu. Siku zote watu wanachoka tu. Hata kama usifanye kazi yoyote, bado mwili wako wenyewe ni mchosho. Ndio maana lazima, niliwahi kusema hapo kwenye yale maombi ya kutoka, nilisema lazima unapoanza maombi yanakuwa kama hayataki. Wewe nenda nayo tu. Baadaye jasho unakuta kimechanganya. Hakuna gari wanaanza nalo speed 100. Wote wanaanzia chini. Kwacha jing, anapasha injini. Baadaye anaingiza gia namba 1. Anabadilisha mbele, inaingia nyingine hii. Mwisho hilo mtuki. Lakini nilianza chanya. Na maombi ni hivyo. Unaanza kidogo hapa panawasha. Nenda nayo tu. Sema leo mtawasha lakini siachi. Hapo sema nenda nayo tu. Mgeni anapiga hodi, wewe hapa siachi. Atagonga huo mlango, atamaliza mwenyewe, ataondoka, atanitafuta baadaye. Maana ukianza maombi shetani anainua kila kitu. Ndio saa hiyo simu unaona inaita. Na unaona mtu yule unayemdai anataka kulipa hela yako saa ya maombi. Sema huyu ndio pengine hela yangu. Unaacha na maombi. Nitaka nikuombe tu nivumilie tena kidogo. Nimeacha na maombi. Niongeze siku. Nitakulipa tu. Sasa ushaacha maombi. Ndio maana saa ya maombi uwe makini sana. Shetani anainua vitu vingi. Mungu akikupa neema ya kuomba, hata viinuke vitu vya aina gani, havitakutoa kwenye mstari. Maana umeanza kwa neema, utakuvumilia maombi mpaka uone matokeo. Ndio. Haya mahangaiko hayana neema ya Mungu, hayana neema ya Mungu. Na Mungu anasema nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Hiyo Mungu anaweka kwenye kinywa chako. Anaweka kwenye kinywa. Ukisimama kuomba vinaombeka. Ukiongea unaongea kwa hekima. Ukimjibu mtu unamjibu kwa hekima. Ukikaa magotini umekaa. Mungu akupe hiyo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Hiyo ni Yesu anasema nitaweka mimi mwenyewe. Naona kuna mtu anaweza kaomba hapa na mwingine akaomba hapa, lakini huyu mwenye neema akachukiwa na watu wabaya. Huyu ambaye maombi yake hayana neema ya Mungu, wala wanakula naye, wanalala naye, hayawahusu, yani hayawaumizi. Omba wewe mwenye neema. Omba wewe mwenye neema. Si hata kwenye dini huko wanaomba watu. Umewahi kuona wamechukiwa? Dini zote wanaomba. Umewahi kuona wamechukiwa? Kwa nini? Shetani ile haimsumbui. Omba wewe mwenye neema. Kwa sababu wewe kwenye kinywa chako kuna nguvu. Baba yetu aliumba mbingu na nchi na vyote kwa kusema, si ndio? Na yeye anasemaje? Anasema uweza na nini nimeweka kwenye uwezo wa kinywa chako.
wao waupendao watakula. Uzima na mauti, yes. Anasema uzima na mauti upo katika uwezo wa kinywa chako. Kwa hiyo kinywa chenye neema kikitamka uzima, unapatikana uzima. Kikisema ninaharibu, unaharibu kweli. Ni vile tu hatuoni, wanasiwe sana. Lakini Mungu angekuwa anakufunua, anakufunulia unapoyaomba. Yale unayoyaona, uone yanapofanyika. Ungeomba bila kuchoka. Sasa kwa sababu yamefichika, unasema tu basi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine umemfunga mkuu wa anga, umemfunga mkuu wa giza, umekatiza maombi. Mungu kwanza sasa hapo kafunge na maajenti wake, funga na vibaraka wake, funga na wale anaowatumia kufanya hivi. Umekishia njia. Kwa sababu uone, unaona nimesha maliza. Kumbe tungekuwa unaona kabisa bado yule. Kwa hiyo unakuta unakaa kwenye maombi kwa sababu kila unachokisema unaona kule kinafanyika. Unaona kule. Mimi kuna siku nimewahi kuona hivi. Nikisema inafanyika, nikisema na kuporomosha, anaporomoka kweli. Ninakushusha mpaka chini, naona anaporomoka huyo chini. Anageuka kuku. Nasema hata wewe sio kuku wa kawaida. Ninakurushia moto, anageuka moshi. Anaenda mbele, anakuwa kitu kingine. Anasema hata wewe, anakuja na sura ya watu ninaowafahamu ili niache maombi. Wewe shetani ukishampiga anaweza kaja kwa sura ya mtu ambaye unaheshimiana naye kweli, ili ubadilike, uanze kupiga naye story. Akaja kwa sura ya mtu ambaye anamwambia hata wewe sio mama fulani, na kuchoma moto na anapotea. Anakuja kwa sura ya mke, anamwambia hata wewe sio mke wangu, na kupiga kiberiti. Hivyo, kwa hiyo unakuta unaomba kirefu kwa sababu unaona sijamaliza kazi. Kwa sababu si unaona amegeuka amekuwa hivi, mpaka mwisho unaona tiki kashia pale. Amen. Hiyo ni nzuri Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu akupe hiyo neema kwenye kinywa chako. Kinywa chako kinene yaliyo makuu. Kinywa chako kinene mamlaka ya kimungu. Twende mtu wa 7. Mtu wa 7 aliyepata moja kwa moja neema kutoka kwa Mungu. Hapa nimeandika ni Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30 mpaka wa 35. Mtu wa 7 aliyepata moja kwa moja neema kutoka kwa Mungu. Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30 mpaka ule wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30 mpaka ule wa 35. Anasema hivi. Anasema Kornelio akasema, siku 3 zilizopita katika saa hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu, mwenye nguo za kung'ara, mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema na wewe. Huyo ni malaika anaongea na Stefano. Mara nikatuma watu kwako, nao umefanya vema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu, tupate kuyasikia maneno yote ulioamliwa na Bwana. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika ninatambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Naona neema ya Mungu haichagui, haina upendeleo. Bwana asifiwe sana. Huyu alikuwa ni mtu wa taifa lingine nje ya Israeli, na wana wa Israeli walijua Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya Wayahudi tu, wana wa Yakobo. Lakini akashangaa malaika ameshuka kwa watu wa mataifa mengine.
na anaambiwa Kornelio atume watu wakamwite Petro. Petro anaambiwa yaliyotokea, yaani anasikia kwamba malaika alikuja akaingia ndani ya nyumba yangu nikiwa kwenye maombi akazungumza. Wanashangaa, haya mambo sisi tulikuwa tunajua yanatutokea sisi tu Wayahudi kwa sababu ya historia yetu, kwamba sisi ni wana wa Ibrahimu aliyemcha Mungu, Isaka aliyemcha Mungu, Israeli aliyemcha Mungu. Kumbe hata kwa mataifa malaika wanaweza kwenda. Akashangaa, akasema sasa nimetambua Mungu hana upendeleo. Neema ya Mungu haichagui mtu kwa lugha yake, haichagui mtu kwa rangi yake. Omba neema ya Mungu. Alipozungumza, ghafla Roho Mtakatifu akashuka juu ya wale watu wa mataifa ambao wao walijua kigezo cha kumpokea Roho Mtakatifu lazima uwe mtu wa kabila la, uwe Myahudi, lakini lazima uwe umefanyika tohara, yaani umetahiriwa kwa agano lile la Ibrahimu aliyopewa na Mungu. Wana tohara ile ni Mungu alisema na Ibrahimu, kizazi chako watafanywa tohara ya aina hii. Kwa hiyo walijua kwa sababu sisi ni watu wa tohara, ndio maana na Roho Mtakatifu amekuja kwetu. Wakashangaa watu wa mataifa ambao hawana tohara wakajazwa Roho Mtakatifu. Petro anasema sasa nimetambua Mungu hana upendeleo. Hebu sema, Mungu hana upendeleo. Hata mimi nitapata neema yake, neema ya wokovu, neema ya uzao, neema ya ustawi, neema ya elimu, neema ya wakuu kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye familia yangu. Neema mbalimbali hata mimi nitazipata kwa jina la Yesu. Wewe nikwambie kitu kimoja. Mpaka hapa ulipofikia, madamu naishi, chochote Mungu anaweza kufanya. Simwekee Mungu mipaka. Mimi naye naona nahubiri leo mpaka nilikuwa nina ndevu hivi. Nilikuwa mbali na uso. Yaani mpaka 2000 na ngapi ile. Yaani ni mkubwa hivi. Nilikuwa nachukia makanisa ya kiroho. Nilijiona mimi yani dini yangu ndo kiboko. Nilikuwa najivunia hiyo. Ambia nyinyi makanisa madogo nyinyi hamna lolote. Kumbe nafanya vitu visivyoeleweka. Na naishi maisha ya dhambi kabisa. Neema usikatie tamaa. Bwana asifiwe sana. Yaani hata hapo ulipo Mungu anaweza kufanya chochote. Kama una watoto mpaka sasa hawajamjua Mungu, usikate tamaa. Haleluya kanisa. Madam tu unapumua hivi, chochote Mungu anaweza kufanya. Kama kuna kitu unakiomba wa Mungu hujapata mpaka sasa, madam bado unaishi, usikate tamaa. Haleluya kanisa. Yaani madam unapumua, bado naliona jua, chochote ambacho nakiomba Mungu anaweza kufanya. Ghafla tu mtu ambaye nilikuwa jeuri kwa mambo ya wokovu, nilikuwa mbali na mambo ya kiroho, nikaanza kusikia ndani kumtafuta Mungu. Mimi nilimwambia ndugu yangu kabisa, nasikia ndani nimtafute Mungu. Si kwamba nilikutana na wainjilisti wakanihubiri, nilisikia ndani nimtafute Mungu. Nikaanza kukimbizana na makanisa. Nakumbuka kanisa kwanza kwenda ilikuwa kwa Katunzi. Alikuwa ameandaa mkutano wa injili wa siku 7, akawa anaurusha kwenye redio wako. Mimi nilikuwa nalala na redio zile zinazopiga bongo flavor. Hiyo ndo natega, hiyo ndo nalala, ndo usingizi unakuja. Huko usingizini unasikia nakupenda mpenzi, usiopenda hapo ndo usingizi mzuri. Lakini saa ilipofika, mimi nilianza kuzitafuta redio zinazohubiri. Mimi mwenyewe ndo kuijua wapo redio, ndo kuijua Praise Power na kisha nazo hizo. Bwana asifiwe sana. Nikakinda kwa Katunzi, nikaona hamna. Nikaanza kwenda kwa mama Lokatari. Naenda mpaka mikesha. Kidilia huko hapana. Si kwamba hapana hawafai, yaani kuna kitu ndani nasikia. Yaani nasikia namtaka Mungu. Nikaanza sasa wahubiri wa kwenye viredio. Nilekea simu kubwa hizi hamna. Bitochi. Kaanza kufuatilia wahubiri wa kwenye viredio. Na weka before ni humu. Yaani nikipanda daladala tu phone masikioni nimetega ka redio, niko nasikiliza. Yaani unaona walevi wa mipira
yuko hata kwenye gari, yani yeye akili yote tu asikilize mpira. Yaani unaona anahangaika kupata tu matokeo ya mpira. Mimi sasa nilihangaika kusikiliza mahubiri. Mtu ambaye ni nyuma tu hapo, ungenikuta navaa mabukta mapana hayo. Bukta unafikiri la kuvaa watu 4 5, nimevaa peke yangu pana kweli kweli. Lina mamifuko, wewe mwendo naona msela yani. Madamu unaishi, neema inaweza kukujia kwa lolote unalolitaka. Mimi sijui ni nani alikuwa naomba, au ndo hawa watakatifu ambao wana wakati mwingine wanaingia kwenye maombi kama hivi nilivyosema, Mungu okoa Kigamboni. Hayo maombi kwa yanafanya kazi. Hivyo maisha yangu ni hivyo. Lakini Mungu alibadilisha. Hangaika. Yaani nasikia hivyo nijue Mungu ni nani. Yaani nataka nimjue. Sasa kuna siku huyu baba akawa anapita hapo na kabasketi kake, yule baba Sanga yule anatoka kanisani na kabasketi. Pembeni yule kuna mama mmoja anaitwa mama Jessica. Kuna duka la mashuka ya kudalizi yake. Anadalizi mashuka yake. Ameokoka. Kwanza alikuwa anamchukia yule mama, anaongea maneno ya Yesu. Naona wewe huyu. Yaani ukiokoka vizuri ukiona unachukiwa wala usipambane. Yaani tunakuchukia tu moja kwa moja. Yaani unachukiwa na shetani moja kwa moja. Lakini nikajikuta kipindi hicho sasa napurukuta, nikamwambia na mwanangu yule baba mwenye kabaskeli yule mkaka na kabaskeli yule. Anakujaga hapo kwa kunaongea mambo ya Mungu. Hivi nikitaka kuongea naye yule, anambia Samuel, yule ana shida. Akija hapo wewe niambie tu mimi. Basi akija niambie. Bwana asifiwe sana. Akaja. Nikamweleza kwamba shida zangu za biashara. Kaombea biashara akaondoka. Babu nasikia mbona hujamweleza unachotakiwa kumweleza? Bwana asifiwe sana. Siku nyingine akapita tena na sita roho nyingine mwite. Yaani hivyo nashindana. Yaani unaona anapita yule mpaka akirudi. Samuita akirudi. Shetani hataki, Mungu anataka. Leo akija akapita nikamwita. Yule bwana mimi bwana ndani nasikia kumtafuta Mungu. Sasa naenda tu makanisa naenda. Yaani nasikia ni kama ni mtu anielekeze Mungu ni nani. Anashajua wewe unatakiwa uokoke. Yaani hiyo kiwa haitakuacha wewe, unatakiwa uokoke. Kuokoka ni nini sasa? Sema yaani wewe unatakiwa umkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, ndio wakati hiyo kiu unayesikia. Nakaanza yaani ile anaongea tunaanza kupiga picha kwenye familia, kuna mapadre, kuna masista watanielewa mimi. Yaani unaambiwa akili na kukumbusha familia, mama ni mwenyekiti wa Kigamo. Lakini roho nyingine anambia okoka. Wanasikia sana. Nikasema pote la pote. Bwana mimi niko tayari kuokoka. Piga magoti. Kosa sala ya toba pale. Kasema sasa nataka nijifunze nijue wewe Yesu. Kasema kila Jumatano kwenye ibada. Kaenda. Mhubiri pale amemaliza, nimebaki. Mimi nimebaki nataka nifundishe. Na Mungu tu alimwandaa. Bwana asifiwe sana. Katunza asingeweza kwa majukumu alionayo. Yaani Mungu anakuandalia mtu ambaye ana nafasi. Kwa hiyo tukao ibada imeisha tunabaki. Weka Biblia hapa, naanza kukuelekeza. Naanza kumpiga maswali mpaka siku nyingine saa 6 usiku tuko kanisani. Kimaliza bana nasimama, naanza kuniombea. Niombea kwa yaani ni kama Mungu alimwandaa. Narudi sasa naenda nyumbani na saa 10 natakiwa naenda kwenye biashara. Nikipanda tu kwenda daladala nimeweka vifoni vyangu, nataka wahubiri nao waendelee kunihubiria. Hiyo nini? Ni neema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninajua kwa maisha niliyoyaishi sikustahili leo niwe hapa. Ni neema. Hata wewe usikate tamaa kwa jambo lolote, omba neema ya Mungu. Hicho unachokiona kinakusumbua, mwambie Mungu kwa neema yako hili linawezekana. Mungu akitaka hata sasa anaweza kufanya. Hakuna kuchelewa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa wale ambao nilikuwa nao sasa hivi nilikutana wao na waona wazee. Kwa nini? Dhambi na dhambi. Mbona wewe uzaiki?
mbona wewe uongezeki? Mbona wewe utaongezekaje? Mifungo ni kama chakula, utaongezekaje? Mmoja alikuwa ni mwembamba wakati tunakuwa wote. Mwembamba, yaani mpaka mimi naokoka ni mwembamba, yaani toru lakini mwembamba. Juzi nimekutana naye kitambi hilo. Nini nasema, bwana wewe mwenzetu umeokoka bwana. Si wenzako humu zinaingia Taska, Serengeti labda. Sasa utalinganaje na mimi ambaye ni maji ya kunywa tena kwa vipimo jioni? Mwili umechujwa, umekaa vizuri, neema ya Mungu. Pengine na mimi ningekuwa nazijaza hizo Serengeti labda. Niambia hata hapo sikati tamaa. Wewe njoo siku moja kanisa. Sasa unaniambia ukweli kabisa wewe una mchungaji saizi. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Kwa hiyo neema ilienda nyumbani kwa Stefano. Neema. Petro mwenyewe anashangaa anasema, kweli Mungu hana upendeleo. Hana upendeleo. Wewe omba neema. Amina kanisa. Twende andiko la mwisho tuingie kwenye maombi. Tupo kwenye mtu wa 7, si ndio? Kornelio. Petro alishangaa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10. Mstari wa 17. Hapo kwenye Kornelio. Kwa mtu wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema hivi: kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Naona Mungu hana nini? Hana upendeleo. Mungu mkubwa, mwenye kutisha, mwenye kuogofya, lakini hana upendeleo. Hana upendeleo wala apokee rushwa. Hakuna anayeweza kusema Mungu chukua rushwa hii, mwanangu awe hivi, mimi nataka niwe hivi. Yeye ukimwomba anakupa. Ukimwomba anafanya nini? Hana upendeleo. Anasema asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Kwa hiyo omba ukitambua kwamba hata mimi anaweza kunitumia, hata mimi anaweza kunipatia hiki ninachokiomba, hiki ninachokiomba anaweza kufanya. Unaomba nini? Inawezekana ni uchumi, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni uzao, inawezekana ni unazaa watoto wa kike au wa kiume tu, unataka na wa kike aitwe Neema, au unazaa wa kike tu unataka wa kiume aitwe sijui Ugodi, aitwe sijui jina gani, aitwe sijui Bahati. Nini unaomba? Mungu hana upendeleo. Ukilijua hilo tu utaomba bila mashaka. Simama kwa miguu yako. Hana upendeleo.